Yes, bana, miongoni mwa story kuu hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa story ambayo ina make headline ni juu ya bwana mkubwa H Baba kuzungumza kauli ambayo for sure watu wengi sana imeonekana ya kwamba kama bwana mkubwa huyu amekuwa kila siku akimtafuta bwana mkubwa Harmonize, lakini Harmonize amekuwa akikaa kimya bila kumjibu bwana mkubwa huyu. Yes, bana, kauli ambayo anaendelea kuizungumza bwana mkubwa H Baba sio mara moja kuizungumza kauli hii. Hii sasa huenda ni kama mara tatu hivi ameonekana akizungumza kauli kama hii baada ya bwana mkubwa huyo Harmonize kuachana na ndugu yetu H Baba. Tunaona kwamba miaka kama miwili iliyopita bwana mkubwa Harmonize na H Baba walikuwa ni watu wa karibu sana baada kupelekea kutengeneza ngoma inayojulikana kwa jina la Attitude kumshirikisha bwana mkubwa Awilo Longomba. Sasa story imeanzia hivi kwamba bwana mkubwa H Baba anachozungumza ni kwamba ile idea ya kutengeneza ile ngoma ilitoka kwake kwa bwana mkubwa H Baba kudai kwamba ile ngoma yeye ndo alitoa idea na hata lile jina la Attitude yeye ndo alilitengeneza. In short, ile ngoma ilikuwa ni ya bwana mkubwa H Baba, alimshirikisha ndugu yetu Harmonize kumwambia kwamba kwa vile yeye ndo ana jina kwa kipindi kile, kwa vile yeye ndio mtu ambaye anaamini ana ushawishi mkubwa sana wa watu kwenye upande wa muziki, basi anaweza kaisimamia ile ngoma kufikia hatua ile. Na ile idea kumleta Awilo Longomba yeye ndio alizungumza kwa sababu ni mtu ambaye anawapenda sana wa Kongo, na hata staili zake tunazifahamu ambazo anazitumia kwenye muziki wake bwana mkubwa H Baba zimekuwa ni staili fulani hivi ambazo zinataka kuendana hivi kama na wa Kongo hivi. Kwa hiyo hata ile idea ya kumleta bwana mkubwa Awilo Longomba ilitoka kwa ndugu yetu H Baba. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa huyu. Lakini kitu kikubwa zaidi baada ya kuzungumza kauli hiyo kudai kwamba idea ya ile ya ule muziki na kila kitu aliamini alikileta yeye, ila alichokuwa amefeli ni kwamba kipato kipindi kile alikuwa hana. Yaani in short alikuwa hana hela ya kutengeneza ile ngoma kufikia ukubwa ule ambao ulikuwepo. Watu wengi tuliona ilikuwa ni ngoma fani hivi ambayo ili make headline vibaya mno, wewe mpenzi fatari yetu wa Biomedia uende kao umeisahau, lakini ni ngoma fani hivi ambayo ilikuwa inaimbwa oi party today I want to show my heart today. Ni ngoma fani ambayo for sure ili make headline kinyama na watu walikuwa wameipenda sana ngoma hiyo. Kiukweli bwana mkubwa H Baba amezungumza kwa hisia sana kudai kwamba ngoma ile yeye ndo alitengeneza maudhui ya ile ngoma na kila kitu ambacho kilikuwa kwenye ile ngoma kilitoka kwake, lakini kipato tu ndo alikuwa hana. Kwa hivyo bwana mkubwa Harmonize ndio aliinvest kwenye ile ngoma kuigaramia kwa kila kitu mpaka kuitengeneza kufikia pale. Lakini kitu ambacho alizungumza ni kwamba baada ya kuigaramia ile ngoma bwana mkubwa Harmonize, kipato ambacho kilikuwa kinapatikana kwenye ile ngoma ilibidi bwana mkubwa H Baba apatiwe pesa ambayo ilikuwa inatokana na ule muziki. Idea ambayo alitoa isiende bure. Kwa hiyo walikubaliana kwamba kama muziki utahit, basi bwana mkubwa H Baba inabidi apate pesa isiyopungua si chini ya milioni 200. Ndio hela ambayo walikubaliana yeye na bwana mkubwa Harmonize. Lakini badala yake tunaona kwamba baada ya ngoma kuhiti bwana mkubwa Harmonize, kulingana na zile fidia za pesa ambazo alikuwa amezitoa kutengeneza ile ngoma na nini, kumuita Awilo Longomba kufanya ngoma hapa Tanzania na mambo mengi ambayo tuliona mle kwenye ile ngoma aliyasimamia bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo imeonekana kwamba baada ile ngoma kutoka, Harmonize zile pesa alichikichia peke yake, mbadala wake akumpa chochote bwana mkubwa H Baba. Na kinachomuuma ni kwamba bwana Harmonize ile hela angekula peke yake, lakini amekuja kula na mwanadada Kajala. Mwanadada Kajala amechukua hela nyingi kwa bwana mkubwa Harmonize. Ni kitu ambacho for sure bwana mkubwa H Baba amesema ile ni moja laana ambayo alikuwa anampa kila siku bwana mkubwa Harmonize mkute kwa mwanadada huyo. Na kama mnavyoona kwamba penzi la bwana mkubwa Harmonize na Kajala Masanja lilivunjika, baada mbadala wake tumeona bwana mkubwa Harmonize amekuwa ni mtu akiwa analalamika kila siku kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba amepoteza pesa nyingi sana kwa mwanadada Kajala Masanja na nini. Kwa hiyo ni kauli ambayo kiukweli ilisikika kwa bwana mkubwa Harmonize akiwa ameizungumza kwenye mitandao mbalimbali kuonesha kwamba amepata hasara kubwa sana. Na hata tumeona kiukweli kundi lake la Konde Music Worldwide kidogo liliyumba, na mpaka hivi siku ya juzi kwenye moja ya event ambayo aliandaa bwana mkubwa Harmonize alidai ujio wa Konde Music Worldwide kwa kasi unakuja siku za karibuni baada ya kuachia ngoma zake ambazo amezitengeneza. Bwana mkubwa huyo Harmonize anarudi tena mjini, kitu ambacho amekizungumza. Lakini bwana mkubwa H Baba, kitu ambacho anaendelea kusisitiza kwamba Harmonize amepotea kwenye ngoma na hataweza kurudi tena kama anavyofahamu. Kiukweli hataweza kutoa kazi kama zile zilizokuwa anatoa, na ile ni laana yake mpaka atakavyorudisha milioni 200 za bwana mkubwa H Baba, ndipo hapo ambapo anaweza karudi kwenye hali yake ile ile ya mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo ameitoa bwana mkubwa H Baba kumtishia bwana mkubwa Harmonize kumwambia kwamba haitatokea tena, atarudi kuwa kama yule wa mwanzo. Na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa kudaiwa kwamba amechukua pesa zake, amemdhulumu yani kiufupi. Na baada ya kumdhulumu pesa hizo amekuwa akishiriki vitu vya ovyo ovyo tu kwa watu mbalimbali. Ni bora hizo pesa angeapelekea watoto yatima,
wema au watu wenye uhitaji na hizo pesa ili ziwasaidie kuliko kwenda kuzitumia vibaya. Kwa hiyo anataka Harmonize alipe pesa yake, hata kama atakufa basi Harmonize atailipa hiyo hela kwa namna yoyote ile. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa H baba kwa msisitizo kabisa kwa ndugu yetu Harmonize. Lakini kwenye side ya bwana mkubwa Harmonize hajazungumza chochote na wala amekuwa kimya, amjibu chochote bwana mkubwa H baba. Kwa H baba amekuwa ni mtu wa kuhangaika kila siku kutafuta interview kuzungumza kudai kwamba anamdai Harmonize, lakini Harmonize azungumzi chochote kile. Lakini sisi kama Biomedia tutaahidi kwamba kukusogezea update ya bwana mkubwa Harmonize, tutajaribu kumsogeza hapa Biomedia ili aweze kuzungumza juu ya ile ambayo inaendelea, kwa nini bwana mkubwa H baba amekuwa akizungumza kila siku kauli hii lakini yeye amekaa kimya. Kwa tutagusia kile ambacho atakachokijibu, tutakusogezea hapa wewe mpenzi fuatiliaji wetu wa Biomedia. Kwa tunachoomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu, maana hii ni channel fani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali ambazo na trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Drop your comment hapo chini juu ya kauli ya H baba kumwambia Harmonize atailipa hiyo pesa kwa namna yoyote ile. Unadhani kwamba ni kweli bwana mkubwa Harmonize anaweza kulipa hiyo pesa kwa ndugu yetu H baba? Acha comment yako hapo chini, tapita nayo next video. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Endelea kusalia nasi maana hii ni sehemu yako sahihi kwa ajili ya update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo na trend kila siku ndani na nje ya Tanzania.